na umenye tu wahulanila aja hakuna chochota na chenye utaweza ni kutedea. We! Alimuuliza ile swali ya reporter. Atere! Atedraigu wa onorete okano liyolimo. Hmm. Atenekoli ya makodo mahashi. Man! Hey, otoka! Jamaa kijam, na hii diyo Michael J. White kipenda kesi waka alikuwa nataka. Ili aweze kumuangalimia ama kumuandalia jamaa. Nji ya ring! Abas! Haa, muhotera! Hiyo, hakuna pesa ataokota. Dodo Martina loira ringine. Na kwambi hiyo naona iki na umana sasa. Mani nimetumia pesa kulipa waseya. Kuda klabu alafu mseya na kuja kuharibu mapigano ni jaje. Hey, ngangana na jitu. Weuka! Kamedhara shai haka. Hey, kene kelima. Ako ya kene kori gagudi ya kano. Mutu wendo wa hatuweka. Lakini Jay White kesi woka na mwambie ni aje. No agari ya konyi itateke judo. Tulia msae na kuinua. Oka ha. Ula agari ya kuno uka unau. Unakosea na ni tulia. Kuga tulia kama kodo tuhu. Tulele guoni ya kamuana. Ila. Niegele forizi, tika uwa ulaka forizi. Ah, lakini kesi woka yunga nganda juu chini cheki. Ai. Liwa hiu kukutike sirigi one mwe agirogota. Maroko ideke ya ringi. Akuna. Sasa jamaa ona niko nyitaniru wa nyitaniru. Neole ya heide. We. Hate. Unafagiliwa. Okea. Wow, fala. Na kuambia waleo sasa hivi ni aje. Nekeduke shati. Mani mafansu wake kisuoka na mwabiji ni aje. Na kuambia chizi mweza kumishikisha nari. Na kuambia hivi sasa sijui kama utajiokoa. Oka haha. Kuja. Lakini jamaa na kuambia na wekelewa. We. Alimuoga cheki. Okani gai the bakeu. Okay, safi. Kuja sasa. Oh miss. Uya. Leo goriga hali ya hinya umaga. Ja uwe. Bakeri gira kodo ka hinya. Uye. Sole jama. Hale hale uwe. Vitamin ye kola. Maido matigi yoda. Ukira. Uga kuli gwane idhanu wa iru. Hau olige tuwa nakuwa na doge onda. Uge kirege ya dhuk. Kuja izi. Isha na ira ya guwai. Nogu kuwecha. Kuja zozwe. Ai. Uwaka. Ini ya. Ini lelari gole lele ini leka inada ashi. Tazama. Hatrere gay. We, kuja hizi. Kuja hizi. Ani olimoyo. Kota galika ato hange. Yeye. Jamaa nasukumia gumi pale pale. Eyo. Maito. Ateke. Hey man. Kai mwena ono na inire ya kuwa. Tulia nani. Hey. Tiko waka. Siza buraya kaonelea hui jamaa ni wa. Kuja. Aya, oi kamuangusha chini. Cheki toneja. Muga mafani ya mani unoidi wetule kanua. Tazamba ujo. We, kuja hizi nani. Yeah, maito. Kuja hii, wewe. Idio, baba. Kuja kuwa mkari ya buwani ya jemzai. Ukashi, uka. Uleta. We, unaita nani. He. Mzima kuwaguka. Hau hati yoka kwa doge. Uwaka higa kwa dewe liyake liga gori ya dho. Moto. Hei. Nekoeha. Ai. Ali giruwa doge lide. Sansa shida hiko kwa kehigo fega. Kaharone ya shida. Nogo tili kedo wa kole huo. Dio. Besha marina shioshia kuchoka. Hugo fega. Mani. Kuja. Uwe. Lewe ndekamete. Taboholi ya kanuwa ujere ya tereri. Dio nilisign the contract, nitaeda kambete si dio. Ni ya watu yuka kondoke. Atereri. Tuwe na evidence ya kamesi jikari ya watu meire gaho. Negeza uneburote kukururi. Hauna wako hemea katuwe di. Uwe igethi ikumie nawe uthie tuwe di.
manacha hizo acha hizo nitakusamea ni aje hata mimi nimeokoka tulia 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 hore wewe juu kinyadhitiki ya thoguo uga atere ogwo nate tu nini rede toitia chini cheza chini cheza chini ni aje cheza chini man mkubwa anakwambia kimeumana wase wakipeleka hiyo kesi kotini tutigo tu uona handululu watu kutuka bankrupt isira gai na hao isio ne sianyu Mshiri yule yeye kumbe aliweza kuitishwa ati kila mtu apewe milioni 5 la sivyo kesi itaendelea kotini. Kumbe Krich nakwambia pamoja na familia yake yote hapa basi ya mapigano waliweza wote ni kubabika. Siza braga. Ndio kuona mwago akwa gomareza. Uwako karibu kuyaga dunia. Ni aje? Wapi? Mafans nakwambia wote waliweza ni kubabika. Yeah. Ati kimani. Hii Juga hati nao kuigira ugeigira kia dothi na asira kuhane taritha mwene duma. Lakini nimeona kuwa na kwamba wewe ni waya. Yeah ni aze. Kila mtu akwaza ni kubabika. Na kwambia kila msea kwaza ni kubabika ikiwa ni mwisho mwisho wa haa cinema. No surrender, never back down. Katika back to the video movie series man mission mix master DJ Smarter. Na kwambia shukran sana chiki ni aje aje. Allah, waweza kunifuata pale upande wa Facebook kama DJ Smarter, YouTube kama DJ Smarter, usubscribe na ulike, ucomment hapa basi itakuwa ni noma sana kali sana ni aje aje. Shukrani sana. Cheki cheki. Kwa heri sana. I never back down. Tell me do you back down?